kile kitu hapa ndani, simi ngolewe. Hai, mkiangalia hapa, hii ni box, hii ni toolbox hii. Hii ni toolbox. Hii ni toolbox. Hii toolbox. Toolbox iko na nini? Tufungulie tuone. Oh, battery. Hey, hii ni battery, hii ni ya battery. Aha. Sikianunua ano pesa ndio hakuna. Aha. Ni ya battery. Aha. Haya, kulingani hii ni tile hii. Hii rimu tena imeisha tena. Hii rimu imeisha. Hii tile iwezi kufanya kazi mzuri. Kulingana hali ya pepo ya piria. Hii tile iwezi kufanya kazi mzuri. So tile ikizunguka ndio itakuwa ina charge battery. Eh, yeah, hii ni kitu ya battery. Ana sina uwezo. Kama ningepata mtu wa uwezo kuni promote. Anaweza wana mambo mengine mpaka shanga. Kwa nini uliweka jina jina ni? Nati what? Night Rider. Rider. Aha. Eh, hii ni Rider hii. Aha. Eh, kuja hapa nyuma. Kuna star of rock, star of rock. Hii ni star of the rock, hii ni mnyama. Of the rock, aha. Hii ni mnyama ya parini. Aha. Hii ni mnyama kali sahihi, inaitwanga rock. Aha. Hii ni mnyama ya parini. Aha, kuna house of exile. Yes. Aha. Kuna guya mbele. Hii ya mbele hii. Uli nini kakuinspire ukaweka hivyo house of the house of exile? Hii ni upande wa rasta. Rasta. Aha. Rasta ndio unatengeneza anga hivi. Ana rasta. Ndio unaunda anga hivi. Yaani kuna kwa akili. Sasa tukizunguka hivi tena. Hapa nyuma. Hapa nyuma ni maandiko ya Most High. Ana high inamaanisha Mungu. Most High. Most High. So you kwa nini ukuweka Most High huko mbele? Kwa na kutu control. Hapa nyuma mtu akiniangalia hapo. Mtu akisoma kutoka nyuma. Akisema Most High inamaanisha huyu mtu mwacha na yeye ni mnaoma. Achana. Eh. Hii ni kuko na ni dread ama ni nini? Hii ni dread. Hii ni dread. Hii ni dread hii. Alafu hapa. Hii inaitwa Bugatti. Bugatti. Hii ni Bugatti. Bugatti. Unasema ndio Bugatti yako. Hii ni Bugatti. Alafu mimi napandanga inch za nje. Unatazama saa hii. Inch za nje. Hii ni Repia, South Repia. Hii ni panda ya Repia. Hii ndio ni Repia. Naupenda sana. Hii ni Uganda. Yeah, hii ni Uganda. Hii ni Jamaica. Hii ni Jamaica yote bwana nimefanya hii. Hii ni star ya Jamaica yote. Sasa ukiangalia hii kuna hiyo kwa barabara. Wewe kosa maji ukunywa kwa barabara. Eh. Kosa maji ukunywa. Aha. Hai, hii ni setango vitu mingi sana. Mfano mtu akikonga, wewe umia sana. Au yeye si kaumia sana. Hii, yeye si kaumia sana. Alafu hii hapa hizo ni aerial. Hizo ni aerial. Aha, hutapoteza network. Wewe usipoteza network, lakini ukipata mwenye ako na inakupata kama light ya kama tapiki inaweka hivi. Aha. Mtu anakuonea kutoka mbali. Aha. Kutoka mbali. Mtu anakuonea kutoka mbali. Mbali. Kutoka mbali. Aha. Alafu hii ni Jamaica. Yaani kulingana hii style ya Jamaica. Ndio nawekangwa hii pasi yangu. Inji ya. Kwa nini umepaka kio rangi? Mtu akikuuliza eh. Sasa hii kupaka hivi. Style na akili kitu ndio kicho kwa akili kapaki hivi nimaanisha mimi napenda hii Jamaica sana inji napenda yani inji za inje niko Kenya ndio lakini napenda inji za inje. Aha. Yes. Now kwa hii baiskeli yako nimeona umekuwa mzalendo umekuwa nini umesifia sana inji za inje. Yes. What about Kenya? Sijaona mahali yote kuna flag ya Kenya ama ni mimi sijaona? Oh, Kenya. Kenya niliweka. Lakini hii pandri ya hii ya Kenya ndio naonanga. Yaani nikiweka hii rangi nikichanganya. Yaani ni slow haraka sana. Yaani ni papara haraka. Kasema nikiweka hii nyingine. Tuna shine. Lakini mimi napenda Kenya. Sikakataa Kenya, niko Kenya sasa. Lakini mimi nasiweka tu. Hii ni kitu yenye kuchukua akili. Nasitoa hata Jamaica naweka Kenya. Kenya ni kitu yenye kuchukua akili. Yes. Wow, sawa sawa. Tukifunga episode yetu tutawaambia nini sasa? Mimi naambia tu wenye mtazama sasa. Nataka mtu ani ajitokee sio ni promote ili nitoke hapa. Niwache hii nipe mwenye hata nipe mtu mwingine mwenye akiwezi. Aendele na hii. Mimi hadi kipata pikipiki. Mimi naona tu kama hii. Exactly. Aha. Hii talent kitu kwa. Haya. Wachana na wakukusaidia. Yes. Ongea na mabrands. Kuna sabuni, kuna nini, kuna mabrands mingi ziko hapa. Yes. Hao sio wanaweza kukupea tenda. Yeah. Au sewa naweza kukuambia we tu advertise tunataka people within the wa know information about Kenya products zao. So ongea na this brand waku kuendos. Yes, sasa mimi nataka tuambia kampuni. Kuna kampuni ya sabuni, kampuni ya mangai, kampuni yote. Top Fry.
Kampuni mingi. Mingi. Aha. Yanatazama sasa. Mabank. Yeah, yanatazama sasa hivi. Aha. Pole mtu anipikie simu. Nataka ku supply. Mimi niko ready. Niko ready kwa sababu hali ya kutafuta. Nasuka kato kwa nyumba sana. Hali ya kutafuta. Nashukuru kabisa. Nashukuru kabisa. Mimi niko to on. Madam nikisikia sasa hivi. Mimi niko open. Kampuni zote hii mnyapo willing. Mimi ndipo. Yes. So, sawa, and this is your guy Manze Sao Paul Bidwak TV show logging out at mzee wa baiskeli Manze. Tunasemaga expose all talents, show what, give them platform kwa sababu tell them what they don't know. I'll see you. So meet you in the next episode and it's a bye bye.